mafuila rasulullah nataka kujua muhimu mtume amefanywaje mtume amefanywa qalu jamaa wakasema khairan huwa bihamdillah mtume uko salama mwenyezi Mungu hakufanyika chochote kama tuhibina kama jinsi unavyopenda sikileza kasema arunihi hapana nimewasikia Twende mukanionyeshe nithibitishe kwamba kuwa amekuja salama hatta andhura ileihi mpaka nikamtazame wakamchukua wakaenda kwa mtume saa salam falamma raathu mwanamke huyu alipomwona mtume uko sawa qalat sikiza aliposema kulu musibatin badaka jalal msiba yoyote baada yako ni wepesi nno maadamu uko salama sina uzito wa aina yoyote na ameuliwa kakake kauliwa mumewe na kauliwa subhanallah hoo ndi uhakika wa mtu kumpenda mtume saa salam m2li wa rawa limamu lbahawi an thaubana maula a rasulillah sal lla al wasalam hiki nchamwisho insha allah kisikilize vizuri huyu bwana kana shadida lhubi li rasulillahi alikuwa mpenda mtume sana alikuwa ampenda mtume sana sikiliza maneno alil sabri n alikuwa mchache wa subra usipotee mahisabu kusemasema ovyo kumuusu mtume akiweko huyu bwana alikuwa ampenda mtume fa faatahu dhata yumi siku moja akaja kwa mtume wakad taghayara launuhu na rangi yake imebadilika yani kama uso umebadilika فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم انتم يا كسمكم ما غير لونك مفهوم ما غير لونك كيتو كي كيلجو بدلشا يعني رانجيا كومبونا رانجيا كوي مبدلكا بدلكا يا رسول الله mabia maradhu sina ugonjwa wote mi sina ugonjwa wote huku kubadilika sina ugonjwa wote wala wajun wala sina maumivu yoyote ghaira anni isipokuwa mimi idha lam araka iwapotusikuoni wewe basi astawhishu wahshatan. wahshatan husikia kama vile yani yali mtu vile kuwa una rafiki yake saa zote wako pamoja kisha akimkosa vile namna anavohisi ndio kusudio mwafumu basi huwa na dhiki sana dhiki kali sana kutulia kwangu hata alqaka mpaka nikutane na wewe ndivyo ukaniona nimebadilika hivyo bado thumma dhakartu lakhira kisha mimi huikumbuka akhirah nikiikumbuka akhirah huikumbuka kwa hili fa ahafu wanaogopa huko akhera alla araka isije nikaacha kukuona niwe sitakuona akhira kwa nini nsikuone akhera liannaka turfau nabiyina kwa sababu wewe utakuzwa daraja na manabii wa ana dahaltu ljanna na mimi nikiingia peponi fa ana fi manzilatin adna min manzilatika mimi nitakuwa na daraja ya chini kuliko daraja yako tutapishana daraja pia atakuwa sikuoni subhanallah aliposema hivyo mtume anamsikiliza peponi wewe utawekwa kwenye daraja za juu mimi daraja za chini pia hatutaonana mungu mwenyezimngu akatarimshaya hii wman Allaha war rasula na yoyote mwenye kumtii mungu na mtume faulaka ma ldina anama Allahu alayhim watu hao wenye kumtii mungu na mtume watakuwa ni katika miongoni mwa wale ambao mwenyezi amewanea amewaneemesha wao nabiyina kutokana mana na manabii wasidiina na wakweli kweli washuhadai na mashahidi wa wa hasuna ulaika rafiqa ikateremka aya ya kumliwaza ya kuwa imani yako ya kumwamini mungu na kumtwi mtume mutakutanishwa na mtume peponi kwa hivyo hata usifanye joto kabisa ulama ulamauna wanavyoni wetu wasema mahabatu nabiyi sal llah alihi wasalam mapenzi ya kumpenda mtume sallallahu alayhi wasallam wasalam wa ta'atuhu na kumti mtume nusratuhu na kumnusru mtume wadifau anhu na kumtetea mtume watibau amrihi na kufuata amri zake wa na, na nahihi na kukomeka na makatazo yake watanfidhu qawlihi na kupitisha maneno yake iqtida'u bihi fi filihi na kumfuata kwenye, mat, kwenye matendo yake i'tisamu bi sunnatihi na kushikamana na sunna yake watamasuku biha na kushikamana kikweli na hiyo sunna aslu adhimun huo ni msingi mkubwa min usuli ldini lhanif katika misingi ya dini hii la ystaqimu iman labdi ila bitahqiqihi hailingani haiwisawa imani ya mtu ila kwa kuhakikisha haya sidqan kwa ukweli wa adlan na kwa uadilifu fi ayatihi katika maisha yake qaulan kwa maneno wa amalan na kwa vitendo wa hadiyan na kwa uongozi ahtim muhadarati nahitimisha muhadhara wangu biqaul bn al-qayyim rahimahullah kwa neno la ibnlayimgamrahimu fi nuniyatihi katika mashairi yake yale ambayo yanahitimika kwa nuni musia ahlsunna akiwausia watu wa sunna biluzumi waxyaini kujilazimisha na wahyi mbili waxyi wa qurani na hadithi pia ni wahi whabati alayhima na kuthubutu kwenye kitabu cha mungu na suna ya mtume wsadi bilhaqi na kupasua haki kuiweka haki sawasawa asema, asema ibnu kun fi umuri ka kulliha mutamassikan kuwa kwenye mambo yako yote ni mwenye kushikamana bilwa kushikamana na wahi ufunua kutoka mwenyezimgu la biahari hadhayani Si, kwa maneno tu, si, kwa fikra, si maneno ya mambo yasokua ya na fikra fikrawnu kitabllah waa ti kinusuru kitabu cha Mungu na sunna ambazo jaat n lmabuthi bilfurqani zilokuja kutoka kwa mtume aliyetumilizwa bilfurqani kwa hiki kitabu ambacho ambachoncha alladhi yufarriqu bainal bin wal walbail wasda bima rasul weka wazi pasua kwa linena mtume wala takhaf wala usiogope n ansari lansari walawani uchache wa watetezi na wasaidizi sema sawa fallahu nasiru dini mwenyezimngu ni mwenye kuinusuru dini yake wa kitabihi na kitabu chake wllahu kafin abdahu biamani na mwenyezimngu ni mwenye kumtosha mja wake kwa amani la takhsha min kaidi ldui wa makrihim usiogope vitimbi vya maadui wa makrihim na makri zao kwa maana vitimbi hivyo hivyo kwanini fakitaluhm bilkidhbi walbuhtan vita vyao ni kwa urongo na kwa uzushi ni vita va kiurongo na vita va kiuzushi fajunudu rasuli malaikun majeshi wa wafuasi wa mtume ni malaika wjunudhm faasakiru lshiani na majeshi yao ni maaskari wa mashtani faidhahum fa hamalu lik fla takun iwapo wao watakushambulia wewe usiwe wewe kwenye kushambuliwa fazan lihamlatihim unababaiko kwa mashambulizi yao wala bijabani wala usiwe muoga wlhaqu wa wamumtahanu fala haki siku zote ni yenye kunusuriwa na ni yenye kufanyiwa mitihani siku zote haki iko kwenye mitihani na mwenye haki huko mwenye mitihani na mpenda haki siku zote huko kwenye mitihani wlhaqu mansurun wa mumtahanun fala tajab ta na ajabu hadhihi sunnatur rahmani hii ndio sunna ya rahmani sunna ya rahmani mwenye haki atachukiza sunna ya rahmani mkweli hatapendeza sunna ya rahmani matatizo mengi kwa mtu kuwa na ukweli ni katika sunna ya rahmani wewe utachukiwa na watu ikiwa umesimama msimamo wako wasawa simamo wa haki utapendeza kwa watu ikiwa uko msimamo kinyume na haki ndugu zangu katika imani ni ruhusuni nisimame hapa inshallah nikimwomba mungu kwa unyenyekevu atupe hatima njema inshaallah na atupe taubatan nasuh pia nataka kutoa nasaha baada ya kutoa shukurani zangu za dhati kumshukuru mwenyezi mungu kisha kuwa shukuru nyinyi alhamdulillah kama hamkuja kukaa hapa kunisikiliza pengine hata hamungejua kamwe nnavyozungumza na kama hamkujitokeza hivi kunisikia hamungepata uhakika na ninayozungumza basi siku zote nakupa wasia na kila mwenye kunisikia kwa wasia huu kwa imani na upendo ukisikia jambo lolote la kumuhusu yoyote lifuatilie kwa utaratibu lile jambo ulilolisikia ili upate uhakika ukichukua uamuzi wa kuambiwa jambo utakuukua uamuzi usiokuwa na uadilifu hili kwa mujibu wa st suratul hujurat kwa ya mungu kusema ya alladhina amanu ntabih nafunga darsi enyi mulioamini injaakum fasiu binabain anapoajili nyinyi mtu fasik na habari yoyote fatabayanu, fatabayanu fatahaqqaqu fataakaduu ihakikisheni ichunguzeni ili mupate uhakika wa ile habari kwa nini antusibu qauman bijahalatin musiji mukawachesa watu kwa ujahili ukantukulia mwenzako hatua hujapata uhakika wa lile ulilolisikia fatusbihu ala ma faaltum nadimin kisha mukawani wenye kujuta kwa munaoyafanya wallahi uamuzi wa haraka wa kusikia mambo basi talaka zitakuwa nyingi sana tutawacha bibi zetu bila hatia kwa kusikia maneno kusikia maneno bila ya uhakikisho vifo vitakuwa vingi tutauana utamuua mwenzako kwa habari uliopewa bure kusikia kabla ya uhakikisho utanipiga vita utaata utakuwa na bughdha na mimi hatimaye ukipata uhakika bibi yangu huyu nimemuua kumbe hana hatia wallahi ndugu zanguni ni wakati tu wakati na wana umeenda lakini hata katika sahihu muslim kuna kijibarobaro kimoja kilikuwa na wivu sana na akaoa na mtume alikuwa mjua kwamba kwa huwa na wivu sana sasa mara kwa mara huwa akimwamba mtume ruhusa ruhusu nitaka kwenda kutazama nyumba sasa mtume ashamwelewa akamwambia aenda siku hiyo alipotakarusa akamwambia nenda, nenda na mkuki wako kwa kwa hakuna, hakuna, hakuna amani amani ili kukitokea chochote barabarani upate kujitetea Subhanallah alipofika kwenye wa nyumba sikilizeni sana ya na, na, la la la, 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 la. ingia ndani kwanza uhakikishe ai akaingia ndani alipoingia kwenye kitanda chake joka la kihakika akaanza kupambana na nyoka akapigana na ule nyoka twaambiwa akamdunga mkuki ukakita ule mkuki kwenye ardhi nyoka naye akajibu shambulizi akampiga naye akaanguka aka kisha akaingia ndani akaliona joka kwenye kitanda cha bibi harusi angepiga konde la kifua maskini mke wangu lililomtoa nje alikokimbia huyu nyoka nimemuabure bure ni majuto si majuto angalia neno la mungu halianguki fatusbihu ala ma faaltum nadimin kuwa ntaratibu na umakinifu upewapo habari ya jambo hivi nina hakika wengi wamepewa habari sana kuambiwa kwamba washakba hero huko mwanza musende kumsikiliza yule ni hivi ninao taarifa kamili lakini sina wakati wa kujibizana na mtu mimi wakati wangu ni research kuwapa waumini faida nipate thawabu kwa mungu nihatimike maisha yangu kwa hatima ya kumfanyia mungu kazi sina time umesema umetoa klipu nitoe klipu haya nimeyasema tu kwa tambii ya kuwa kama kuna mumesikia musije msj mumekuja mumenisikia ametukanwa mtu nimenena maneno ya shetani nimenena maneno ya iblisi basi hii ndio tabu lakini nimewapa mwangaza kwamba mkisikia habari kwa yoyote akisema lolote kuhusu yoyote kuwa makini nyinyi wenyewe hata sisi wawega nyinyi bwana kuwa makini we kuwa makini ili upate uhakika wa ule ulioambiwa uliotahadharishwa nayo ha ni maafa tunayo hii ni mitihani tunayo lakini wewesimama msimamo wa usawa upi enyi mlioamini awajili yapo mtu fasik na habari yoyote ichunguzeni musije mukawachesa watu kwa ujinga mara mukaja mukajuta mmenelewa hapo Ningeta, nilitaka kuihusisha hii mada, hii mada niihusishe kisawasawa na kielimu na kidalili lakini kasema wacha mwanadamu ni mwanadamu naweza nikaisuka hiyo mada nikashindwa kujithabiti badala ya kuchengeza nikafanyaje? na tumepambana vizuri furaha mungu atupe furaha fi dunia wal akhirah. lakini akipenda mwenyezi Mungu iko safari borohai tu nitarudi tena akipenda mwenyezimg nitarudi tena akipenda mwenyezimngu na tutashirikiana na lile ambalo ni ne tutalisema naelewa ya kwamba wewe ni mwanadamu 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 ukamilifu wa uhakika ni wa mungu mwenyezimngu ndiye mkamilifu mimi na wewe tuna mapungufu chungu mzima ni kutanabahishana kwa wewe kuwa kio changu na mimi kuwa kio chako ukiliona baya kwangu mimi sikuliona ni mwanadamu wewe nionyeshe nilione niliache na naweza kuliona baya kwako hukuliona nikuonyeshe sote tuwe tumeona mabaya yetu na hakuna kibali wala kichambulisho wala taskia yoyote ilotoka mbinguni kwa watu fulani wakaosema sisi tuko twahara kina fulani ndio venye makosa na yoyote anayesema ya kwamba msinsikilize yule aonyeshe kibali cha kuwa mimi nastahiki kusikilizwa na wote na niko right for all mumenelewa mungu aojezi kheri mungu atuelimishe yenye manufaa atunufaishe kwa anaotuelimisha atuzidishie elimu inshaallah aturuzuku riziki za halali nzuri kisha atujalii katika venye kushukuru atufishe kwa uislamu tukiwa tumesimama atufishe kwenye uislamu tukiwa tumekaa atufishe kwenye uislamu tukiwa tumelala asimcie furaha adui wetu wa uislamu asitukurubishie sisi shetani kututoa katika dira mwepushe iblisi wakati wa sakaratul maut asitutoe kwenye dira kwenye kipindi muhimu cha mwisho tukaondoka bila shahada mungu tujalie ni katika miongoni wa watu wenye dhana mzuri kwa mungu wetu na dhana nzuri kwa waja wa mungu tupeane udhuru tupeane misamaha tumpe mtu udhuru ya kuwa hangefanya hivyo isipokuwa amepitwa na ubinadamu huu ndio uislamu hii ndiyo dini huu ndio mwendo wa kufuata wema wetu waliochangulia mwenyezi mungu awape kila la khaira, inshallah. shukran jazila shukuran allahu fikum